Asante sana. Huyo ni mama yetu sana. Basi ana machache ya kutuambia. Basi karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, tumshukuru sana Mungu kwa sababu bila Mungu hatuwezi kupata mtoto aliyemwema. Na yote aliyofanya Daudi sio kwa akili yake, isipokuwa ni uwezo wa Mungu. Daudi, mimi nakushukuru sana kwa hekima zako, heshima zako, busara zako. Lakini busara hizi na hekima hizi ulizonazo zisishie hapa tu. Kwa sababu bado na safari ndefu sana. Huko unakokwenda kwenye maisha yako na hapa bado tena tunakutakia huko chuoni mpaka hapo utakuajiriwa. Kwanza hapo utakuajiriwa kazini kwako. Inatakiwa uwe na upendo na hekima kama ambavyo umetuonyesha hapa. Pia vile vile huko kwenye maisha yako, Daudi. Mimi nakutakia baraka njema sana. Uendeleze hizi hekima zako na busara. Ukamheshimu kila mtu kama ulivyoweza kutuonyesha hapa heshima. Kwa kweli Daudi, sijui nisemeje. Sina la kuongea juu ya Daudi. Daudi ni mtoto mwema sana, mtoto mwenye busara. Na imani anaweza kuishi na kila mtu. Kwa muda ambao nimeishi naye hapa Daudi, kwa kweli sijaona tatizo lake. Kwa kweli napenda nimshukuru Mungu sana sana sana. Baraka hizi zilizopo kwa Daudi, basi ziendelee kwa watoto wengine. Na pia hizi tabia ambazo anazo Daudi ziwe mfano kwa watoto wengine. Namshukuru Mungu sana. Nakushukuru sana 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 Daudi. Mama, ningependa basi ukae huko kwa ndugu yetu. Upate angalau aendelee kukuonaona kwa mara za mwisho mwisho kwake. Mama, karibu sana mama Haitebo. Mama, naomba ukae siku za huku kwa ndugu yetu mheshimiwa. Ah, makofi kwa mama. Asante, asante sana. Asante sana. Basi baada ya hapo ningana na muda pia muda anauzingatia. Ningependa nimkaribisha hapo sana. Mara moja tukimiza tukurudishe.